Babu kasema nimsubiri, kuna kitu anataka kuniambia. Sijui itakuwa ni nini. Ngoja nijaribu kumsubiri, kwa sababu sio poa babu hajawahi kuniambia nimsubiri. Sijui jambo gani. Wangu, hizi nguo ukitoka hapa uzitoe. Sawa babu. Alafu babu, nimekumbuka kuna kitu ulisema unataka kuniambia. Ndiyo mjukuu wangu. Mjukuu wangu, najua unajua kijiji chetu kipoje. Ndiyo babu. Mjukuu wangu, kilichoeleza kifo cha mama yako. Karibu. Asante Mama Kondo. Karibu na kusikiliza mgeni. Asante Mama Kondo. Nimekuja hapa, nina shida moja. Nahisi mwenyewe hiyo shida unaijua. Kuhusu hilo swala kwako halitawezekana. Nahisi nilishakwambia. Makondo, mimi naelewa sana, ila mwanao tunamtaka. Tayari kumtoa mwanangu. Kwa hiyo umekataa kumtoa mwanao. Nikirudi hapa siku ya pili nitatumia nguvu. Nguvu kwa mwanangu? Mimi nishamaliza kuongea, naondoka. Nahisi unanijua vizuri. Najua. Mama vipi, tayari? Tayari. Maana nataka niwahi, sinajua tayari. Tayari nishamuandaa. Haya sawa. Bye babu. Mwage mama, bye. Njema. Makondo. Kwa hiyo umeamua kumtorosha mtoto? Mimi sijamtorosha, katoka tu atarudi. Unataka kutuchezea mchezo Mama Kondo? Mchezo gani? Naondoka. Hakikisha kama mtoto asipopatikana tunakuja kukuchukua wewe. Utanipeleka safari inayofaa. Katejicho unataka kuniua? Nendaga huko. Mambo yamekuwa mabaya sana. Kwa nini sasa? Ndiyo katoroshwa. Sasa mzee Ngaliba hapo tunafanya. Katoroshwa? Ngoja tumwite kijana Fimbo aje atupe taarifa.
taarifa huko utokako vipi? Umefika mkuu. Taarifa huko utokako vipi? Mkuu, mtoto katoroshwa. Sawa. Inabidi usiku uwaite wanachama wote waje kwenye kikao. Agiza mkuu. Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, huenda hilo mazikini wa kutupwa. Kifo hakina mjanja, hakichagui, hakuna anayeweza pinga, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura ama upepo, tukijue kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri, kifo. Kwa watu wataria kwa uchungu, Hiki kijiji ni kibaya sana. ila siri ya kifo anayejua ni Mungu tu. Maana kifo huonekani au upo chini ya uvungu. Kwani Wagombe na mimi mara nyingine narudi kwa mama Musa, kumbe na kwangu mimi narudua ndio. Hizi nguo mbona kali sana hizi. Nikibeba nikienda kwenye baa ya mama Kari pale atanibaki vati mbili. Acha niende nizichukue kabla waje. Babu, umezitoa pale nguo zangu?
Sijazitoa lakini nikwambia uzitoe. Ndio, nilianza kuzitoa lakini nilizikuta mbichi. Lakini sasa hivi hazipo. Kwa umezichukua maana hapa kijijini kwetu kuna mlevi mmoja ni mwizi. Ndio maana nikakwambia uzitoe. Sawa baba. Tumewahi kufika na wengine watakuwa hapo njiani wanakuja. Oya, demu wako hivi yupo? Wewe mtoto, acha ujipata kazi moja tu. Sawa. Na sio mambo mengine. Kwa maana unakuwa mzembe kwenye kazi. Kimbo, ulikuwa wapi? Kuna muda umeenda mpaka sasa hivi. Nilikuwa na mambo mengi. Ulikuwa hujui kama leo tuna kikao? Yule ni Mr. Kifimbo. Wewe unakuwa mzembe sana kwenye kazi. Hata uzembe. Wewe stiki. Raundi inayofuata. Kitumwa tena kazi. Kafanya uzembe kama umeufanya juzi. Tahakikisha tunawavua nguo zenu zote. Nini? Nguo zako unazitumia Ewa ni kula baba. Mbona wengine hawajafika? Mkuu, umetokea dharura. Dharura? Dharura na kwenye kazi? Kifimbo, nipe majibu nilikuagiza jana kuhusu mtoto wa Mzee Kondo. Hajaenda boss. Stiki, nyamaza. Ndio, mtoto wa Mzee Kondo yupo, amefika lakini yupo kwa babu yake. Kumbe sasa inabidi tutoke wote hapa twende kwa Mzee Kondo. Tawile mtu wa baba. Haya, tunaweza tukaondoka.